Welcome to MPJ Mifumo. Today I'm gonna be showing you a new system to make things easy. Ni mfumo rahisi kabisa kwa ajili ya kufanya management ya waajiriwa wako, management ya staff wako. You as a boss, utatumia mfumo huu kuweza kumonitor academic staffs, academic information za kwao, performance yao kwenye sehemu yako ya kazi kulingana na majukumu vile umewagawia. So it is a system, simplified system ambayo pia inaweza ikafanya attendance registry, ikachukua attendance kila siku, ikafanya staff logbook, information zote, taarifa zote, matukio yote anaofanya mtumishi au mwajiriwa au mfanyakazi wako kwenye taasisi yako ama kampuni yako, basi mfumo huu utarekodi miaka nenda rudi, ameingia lini kazini na hata siku ya kuondoka kwenye kituo chako. It keep information, you just get in, na unaweza ukatumia mfumo huu vizuri sana. So utakutunzia taarifa zote za msingi and you can print the printout ambayo itakuwa imebeba taarifa za watu wako muhimu. So you welcome tuangalie mfumo wetu una offer nini. Firstly, when you get to the login window, utahitajika kuingiza credentials zako. For example, I am entering my credentials here, but I'm not going doing this. I'm not going to be doing this kwa sababu nitatumia hii hapa ambayo it is officially for demo. Yeah, utatumia hiyo and login. Yes. For the first time unapo login, unaweza ukaikuta system yako iko sehemu hii ama iko hapa, ama sababu these are multi pages. Kwenye single screen unapata page tatu ambapo unapata attendance code. Labda nianze na hili eneo, lakini main window iko hapa. Sehemu hii ya attendance, ukiingia tu kwenye mfumo huu, first unakupeleka kwenye page moja kwa moja, page ya attendance. Unaona? Ambapo unaweza ukaedit attendance kodi zako unavyotaka. Yani unaweza ukaongeza na ukaongeza na ukaongeza ama ukaupdate iliyokuwepo. Unaona? Sehemu hii ni kwa ajili ya attendance code. But hili eneo hapa ni to manage employee. It is employee master. Hapa ni sehemu ambapo watumishi wako wote wako hapa. Utawaona kama umekwisha kuwasajili ama utasajili hapa na kuweka vizuri. But according to the system unaweza kuona hii sehemu ya kuadd iko fainted kwa sababu tayari mfumo huu kuna sehemu maalum kwa ajili ya staff registry. Kwa ukiregister kule once, basi taarifa zinajileta moja kwa moja kwenye system hii sehemu nyingine. Kwa hiyo sehemu ambapo hapa utaruhusiwa tu kuedit, na utaedit nini? You can edit those names, you can edit the supervisors. Kwa mfano nikisema labda mtu huyu supervisors wake ni head of school for example, I can na nitaambiwa tayari iko updated. Tunaona tu iko hapa tayari, ni double click natokea hapa. Yes, kitu kama hicho hivyo. So we may update this matters. Baada ya hapo kwenye employee master, sasa hii ndio sehemu ya mark attendance yenyewe. Watumishi wako wako pale. Sehemu hii ni muhimu sana. Let me go slow but very sure. Eneo hili bwana, utakuta tarehe ya siku husika hapa imeji-update automatically. Na unaweza uka-request hapa employee ID. Unaweza kuona employee ID namba 1 anatokea hapa. If I can take employee ID namba 4 ambayo nimempa supervisor wake ni head of school, unakuja hapa unachagua attendance present, absent, no call no show, hajapiga simu, yani NCNS, no call no show, hajapiga simu wala hajatokea kituoni, au yuko na leave, amepewa leave au ameondoka ametumwa kwenda somewhere. Yeah, you can do this na utaadi hapa kama kuna mabadiliko yote you can update. For example, let's say this man has not even made a call na hajaweza kutokea kituoni, so tunaweka zetu automatic hapa, utakuta attendance imekwisha kuchukuliwa tayari na muda wa attendance huo hapo. So tukitaka ku-update attendance na double click hapo na tunaweza tukabadilisha hapa status ya attendance na tuka-update pale.
And then kama sasa iko unafanya attendance for a very long time, for a year, na mnataka mfanyie mtu maybe evaluation for a while, labda kuna shida fulani, unaweza ukaja hapa kwenye filter, unataka utafute huyu mtu nani, for example. Kwa mfano kusema employee name, labda awe ni that one, maneno automatic, huyu mtu utakuta hapa anatokea peke yake, lakini sio yeye peke yake, kwamba attendance yake yeye peke yake itatokea hapa mwanzo hadi mwisho, and unaweza ukapindua, yani from the highest value to the lowest, or from the lowest value to the highest. Una update hiyo, una sort hizo tarehe zake za mauzo zote kwa kutumia nini? Unaweza pia ukaweka hapo, na unaweza uka export Excel vizuri kabisa. Unaweza ukasave kazi yako hapa, unaweza ukaquit kazi yako hapa baada ya kusave. But I want to go deeper. Baada ya kutengeneza attendance yako, kuita sasa watumishi wako wamefika, wameshow pale, wamesign, you can just update, una update kila siku, ina rekodi. And from there now unaweza sasa ukaingia kwenye dashboard kubwa, utaklik sehemu ya kijani hapa, go to Excel. So you just go there, na itafunguka hapa. So this is the main window of which tuna sehemu ya report, kuna sehemu ya staff log form, kuna sehemu ya database, kuna sehemu ya staff registry, kuna attendance form ambayo kimsingi ndio hiyo tumetoka hapo, like that. And tuna sehemu ya kuexport SMSs. Tuta export majina na namba, and then utaachiwa sehemu ya uwanja wa message. Unaweza sasa ukaandika message, na nitakuonesha namna kutuma message kwenda kwa huyo client au kwa client na wataka kwa kutumia kompyuta yako with offline offer. Na from there now, baada ya kufanya attendance registry na kila kitu, umesajili watu wako, sehemu ya attendance, unaweza ukaja sehemu ya report hapa. Nianze na hapa. If you come here under report, very sorry, report itatokana na staff log form. Hii attendance inajitegemea, imekamilika. Na from there now, nataka nianze na sehemu hii ya staff registry hapa. Sehemu hii ni rahisi. Ukiingia utakutana na sehemu moja ya kwanza kabisa hapa, subject registration. Kwa utasajili masomo yako yote ambayo yanapatikana hapo kwenye taasisi yako, kama ni shule, yes. Na utaweza pia kusajili, unaweza kuona sehemu ambazo ziko active ni hizi ambazo sasa utakuwa unachagua hapa. Utaandika jina la mwajiri wako, mtumishi wako, utachagua sex, utaandika division gani alipata, form 4, alipata division ngapi, form 6, kulingana na sifa zake, kulingana na CV yake, na university au college alipata class gani. Utaangalia mwenyewe, ziko a lot of categories hapa, unaweza ukachagua according to CV. Main subject, major subject, minor subject ni lipi, na position yake katika majukumu yake ni position gani. So this is the registry area. Ukishasajili hapa majina yanakwenda automatic sehemu zote za attendance. I'm very sorry. And from there now, unaweza ukaenda sasa ukaanza kuingia kwa staff log form na kuifanyia kazi. Sehemu hii ukiingia utaweza ona ni form moja ndogo, lakini very important, inatunza taarifa forever, miaka nenda rudi, unaweza ukatunza taarifa za hawa watumishi wako. Yes, so ukifika eneo hili utakutana tayari na eneo liko wazi. Ukija kupokea huu mfumo ni simple tu, utashika hapa, utadelete, unagonga hii nyekundu delete, zinaondoka hizo taarifa. So utaingiza staff name, exactly staff name wako utasajili hapa. Halafu ukigonga enter itakupeleka sehemu ya mobile number, utasajili pale. Ukigonga enter itakupeleka sehemu ya performance, utasajili pale. Ukigonga enter utapelekwa sehemu ya participation, huyo mtu ana participate kiasi gani, ya excellent, very good, or whatever, utaandika na comment utaweka pale. Hii haikulimiti, especially ikitokea kuna tukio kubwa amefanya ambalo linahitaji
kuingia kwenye black book au kuwa noted, basi utakuja sehemu hii ya logbook yako, utaandika jina lake tena kwa usahihi na utaandika hizo taarifa tena na utacomment. Kwa mfano ninataka niandike MPJ Mifumo sasa kwa leo. Nataka nisajili amefanya mambo ya ajabu. MPJ Mifumo. Phone namba yake ni 0655402558. That is my real number. Performance hapa nampa good, ana perform vizuri na participation tunasema labda enough. Anashiriki tu vya kutosha, lakini hapa amefanyaje? Unataka kumuingiza kwenye logbook yako. Sasa kuna kitu gani kwenye comment? Unasema amekuwa, kwa mfano amekuwa mchapa kazi sana, amekuwa mchapa kazi sana, au amekuwa mtoro. Anyway, unaweza ukasema amehama, naona amehama kituo, no. So una submit na tayari automatic kabisa unaona taarifa imekwisha kuingia hapa. Leo ni Novemba 4, 2025, MPJ Mifumo. Sasa ukishaingiza hivyo pia unaweza ukaja ukaedit hizi taarifa zake, zinatokea zote hapa kwamba time in huyu mtu, I mean sasa kama ni unamupdatea, that is not a problem, but pia unaweza ukaenda sehemu ya staff database. Tutaona sehemu ile unaweza ukaenda ukaedit ameripoti lini. Hapa ina rekodi tarehe ya hapo ulivyoandika na muda, sawa. Na sasa hii time in, huyu mtu itarekodi ulipoandika tukio lake. Time out, you can just register the time whatever unavyotaka. Utakuja hapa uta update. Hii pia tunaitumia kama staff amekuja ofisini kwako akiwa na kesi fulani, unarekodi hapa kwamba amekuja ameleta kesi hii na hii na hii, time in alikaa muda gani, time out utarekodi pale. Stay time itakalculate yenyewe. Kwa hiyo inatumika katika namna nyingi. So nikirudi sasa, nikienda kwa sehemu ya report ambapo pia inaonyesha wafanyakazi wangu wote. Naona naweza ukaona huyu MPJ Mifumo ana taarifa mbili. Alianza kwa excellent, akaja good enough, maana anashuka hadi working, amehama kituo, mwaka ni wapi. Kwa hiyo itarekodi miaka yote. In this form unaweza ukaamua umsearch MPJ Mifumo peke yake. So you may just unselect here na utasearch MPJ Mifumo alone. So unaweza ukaona taarifa zake ziko hapo. MPJ Mifumo alone, maybe let us do in the black. Hii hapa. Kwa unaweza ukaona taarifa za huyo mtu peke yake kwamba progress yake ilikuwaje, mwaka fulani ilikuwaje, mwaka fulani ilikuwaje. Unaweza ukarekodi na ukawa na taarifa full kabisa ya watumishi wako katika eneo hili na ukaprint ya moja au ukaprint hizi taarifa kwa pamoja kama hivi. And then from there unaweza ukaenda kwa database. Hii sehemu ya database sasa unaweza ukasajili kama amehama, amekaa kwa muda gani, basi unaweza ukaja ukasajili tu maeneo haya, very flexible. Na taarifa zote ambazo tumeziingiza kule ziko hapa. And this button is for attendance, nimesema pale awali. And from there now huwezi kutumia hii hapa buttons, nilisahau. Kuna hii button imeandikwa go to Excel. Hii ndio itakusaidia uweze kurudi kwenye main window yako. And then staff registry tayari. Kitu ambacho kimebaki hapa ni kuja ku export SMS. Simple, click hapa na hiyo process itakupeleka uchague unataka SMS file ikae wapi. Nataka ikae kwenye desktop, and then nita select okay, na mpaka hapo tayari mimi nimeshaweza ku export SMS zangu. Sasa twende upande wa pili. Unataka utume message kwenda kwa wazazi kwa kutumia program ambayo ni very offline. Kwa hiyo utakuja eneo hili utakuta SMS file liko hapa na tayari taarifa za watu wako ziko hapa. Kwa hiyo mimi nitakuja hapa nitasema labda mwalimu haukutokea kazini
leo una sababu yoyote? Labda nataka huyu mtu hajapiga simu, hajafanya chochote, so naandika ujumbe simple tu, ni Excel na save pale, and then ninafungua program yangu maalum inaitwa DRPU, ambapo hii program ninakupatia. So utafungua program yako na uta search hapa pameandikwa Android technology based on mobile phone. Simu yako unakuwa tayari umesha connect na umeiconnect na USB na tayari enable developer option kwenye simu yako, enable USB debugging kwenye simu yako, and boom, itakwenda itadetect simu yako tayari hapa, and then hiyo simu yako ikishamaliza kusachiwa hapa, tutaiselect sasa hiyo simu ili tuweze kutuma ujumbe wa simu ambao sasa utakwenda kwa huyo mhusika moja kwa moja. Tutatuma kwa kutumia faili letu la Excel hili hapa. Simple, itasearch hivyo, inafanya configuration vizuri ya simu yako ili iweze kufanya kazi very intact. Na simple tu, imeshamaliza taarifa zote, kwa hiyo nitasema use selected device, ambayo kimsingi ni hii moja tuko nayo hapa. Kwa hiyo tuta use selected device, itasoma device yako hiyo hapo. Utakachokifanya sasa, utakuja sehemu hii ya button kubwa imeandikwa send unique or personalized SMSs to every contact using Excel. Utagonga pale. And then option ya kwanza iko by default, continue, utachagua path kwamba hilo file liko wapi. Utakuja kwenye desktop, kumbuka hii hapa ipo kwa desktop na itaonekana pale SMSs. Nitaselect, itafunguka, kisha nitaselect the sheet containing the phone. Automatic imeandikwa SMS. Utaselect the column containing phone number, ambapo kimsingi imeandikwa hapa phone number, na kisha utaselect the column containing messages, itakuwa automatic imeandikwa SMS. Kwa utagonga finish, litasoma hilo file na automatic kabisa message yangu hii hapa. Kwa hii message inaweza nikai-update pia, itatokea hapa na simple, kwa kuwa tayari iko connected na simu, nitaklik sehemu hii ya send, automatic nakumbusha tu message hiyo itakwenda. Lakini ili iende vizuri, unaposajili message zako, tafadhali anza kusajili na 250 na ngapi na 5, kodi ya Kitanzania, country code hiyo hapo. Ukianza na hiyo kodi itakwenda, no matter haionekani vizuri hapa, lakini unaweza ukashindwa kusajilia hapo, njoo hapa bwana, sehemu ya namba, basi uweze kuedit hizo namba ili ziweze kufika kwa wahusika vizuri kabisa. Anza na hiyo country code update, tunaona iko pale, and then ukiclick send, hiyo message automatic inakwenda kwa mhusika. Thank you very much. Karibu MPJ Mifumo kwa mifumo mingi zaidi kama ya matokeo, mifumo ya joint na kadhalika. Thank you very much.